Hey, mambo vipi? Karibu sana katika channel yangu ya YouTube. Tunaendelea na kujifunza application ya PowerPoint. Na leo katika video hii nitakwenda kuzungumzia kiundani kuhusu slide layout, namna gani ambavyo unaweza kutengeneza slide, namna gani unavyoweza kubadilisha layout ya slide yako, vipi unaweza kureset slide yako, kudelete slide na vitu vingine ambavyo utaviona katika video hii vinavyohusiana na slide layout. So moja kwa moja katika hii PowerPoint yako ambayo uko nayo, upande huu wa kushoto huku kunakaa hizo slide ambazo utakuwa nazo. Kwa sasa katika PowerPoint yangu hapa nipo na slide moja tu ambayo ni hii ambayo inaonekana hapa. Kwa hiyo huku kutakaa navigation za hizo slide zako zitapangana, utaona kama una slide 20 utaziona zote hapa. Nimeanza ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano hadi kufika ya 20 ama hizo slide ulizokuwa nazo zitapangana huko. Lakini hapa itakaa ile slide ambayo unafanya kazi nayo kwa muda huo. So current slide ambayo una interact nayo ndio utaiona hapa ikidisplay katika hali ya ukubwa na utaweza kutengeneza hiyo slide yako. So jinsi gani ambavyo unaweza ku-add slide nyingine? Tayari nipo na slide moja, nahitaji kuongeza slide nyingine katika presentation yangu. Ni rahisi sana. Kwanza cha kuhakikisha ni lazima uwepo katika tab ya home. Kama upo katika tabu hizi nyingine, mfano insert ama design ama transitions, basi njoo moja kwa moja katika tabu ya home, then utakuja katika hichi kipengele cha slides. Hapa ndipo ambapo tutadili napo katika video hii ya leo. So hapa kuna vitu kadhaa ambavyo utahitajika kuvifahamu ambavyo vyote hivi tutavidiscuss katika video hii ya leo. Tukianza na hii sehemu hii hapa ya kwanza, ambapo hapa kuna vitu viwili. Kuna hii ukiweka tu kasa yako, uzuri wa hizi application unaelezewa hicho kitu ni kitu gani na unapewa keyboard shortcut yake kama ipo unaoneshwa pia. So hii hapa ni kutengeneza new slide. Kama unavyoona hapa inasomeka new slide na keyboard shortcut yake ni Control M. Ukiklik Control M katika keyboard yako unakwenda kutengeneza new slide. Na pia maelezo kuhusiana na hichi kitu hapa ni kuwa ina add slide katika presentation yako. Kwa moja kwa moja mimi nikiklik hapa naenda kuongeza slide katika presentation yangu. So nikiklik hapa naongeza slide moja katika presentation yangu. Hapa zimeongezeka nyingi kwa sababu niliklik mara mbili, lakini ukiklik inaongezeka slide moja katika presentation yako na inakuwa ipo katika layout kama hii unavyoiona hapa. Lakini pia hapa chini kuna hii new slide ambayo hii ipo tofauti na hii kidogo. Hii moja kwa moja inakupa just sehemu ya title na body yako. Lakini ukija katika hii new slide inakupa uchague wewe mwenyewe unahitaji aina gani ya slide, layout gani ambayo unahitaji, themes gani ambayo unahitaji kuitumia katika hiyo slide yako ambayo unahitaji kuiongeza katika presentation yako. Kwa hiyo utaangalia kama unahitaji blank ambayo ipo tupu, unahitaji kwenda kuanza nayo wewe kufanya nayo kazi, kupangilia wewe mwenyewe layout yako, basi una uwezo wa kuklik hapa katika blank na ukaweza kupata slide ambayo ipo kama hivi, ipo tupu kama hivi. So ukiklik hapo unaletewa hizi ambazo tayari zipo. Una uwezo wa kuchagua tu content, title slide, title and content, section, header, comparison. Mfano ukichukua hii title and content, unaona hapa inakuletea title na hapa body kwa ajili ya hiyo content yako, paragraph yako. So una uwezo wa kuklik hapo ukachagua title only, ukaletewa ambayo ipo na layout ambayo inakupa title only, huku vitu vingine uta customize wewe mwenyewe. Hivyo ndivyo ambavyo unaweza ku-add layout. So kama unavyoona tumeweza kuongeza layout nyingi hapa ambapo zimefikia hadi slide 7. Wacha tuweze kupunguza, tuweze kufuta ili kufahamishana hivi vitu vingine. Kuweza kufuta slide zako unahitaji kudelete, mfano unahitaji tena hiyo slide, una uwezo wa kuselect hiyo slide yako. Hakikisha umeselect, then right click katika mouse yako, utakuja sehemu iliyoandikwa delete slide na tayari imeweza kufutwa slide ile ya mwisho ambayo ni ya 7. Sasa hivi tumebakiwa na 6. Na pia una uwezo wa kuselect slide ambayo unahitaji kuifuta, then ukaklik katika keyboard yako delete button na moja kwa moja ile slide ikafutwa kama hivi. Sasa hivi tumebakiwa na slide 5. Na pia una uwezo wa kuziselect slide zako zote hizi, ukaklik mfano kuanzia slide hii ya pili, then nikaklik shift katika keyboard yangu mpaka slide hii ya mwisho zote zikawa selected, nika right click, then nikaja katika hii option ya delete slide na moja kwa moja slide zote zile zitakuwa zimeweza kufutwa. Hivyo ndivyo ambavyo unaweza kudelete slide zako.
So ukiachilia na issue nzima ku delete slide, so kwa sasa tayari tunafahamu namna gani ya kuweza kutengeneza new slide. Ni kuja tu hapa katika new slide, ukaclick, ukachagua hapa layout gani ambayo unahitaji kufanya nayo kazi. Kwanza nayo kama ni blank ama to content, text only, comparison, content with captions, unachagua yoyote ile ambayo unahitaji kuitumia. So mfano tuchukue hii to content na moja kwa moja tumeletewa yenye kuonekana kama hivi layout yake. So tupo na slide mbili sasa hivi hapa katika presentation yetu. Vile vile kwa mfano unahitaji sasa kubadilisha layout ya slide yako. Mfano tupo katika hii slide ya pili ambayo tulichagua hii yenye kusomeka to content, lakini tunahitaji kubadilisha hii layout. Kuweza kubadilisha, hakikisha umeselect hiyo slide ambayo unahitaji kubadilisha layout. Utakuja hapa katika sehemu hii ya slide, utakuja katika hii options ya layout, utaklik hapa na utachagua unahitaji layout gani. Kwa mfano sihitaji tena to content, nitachagua mimi sasa hivi nahitaji title and content, na tayari itabadilika layout ya hii slide yangu, itakuja layout hii ya title and content. Hivyo ndivyo ambavyo unaweza kubadilisha layout ya slide yako. Pia kwa mfano umetengeneza slide yako, lakini katika kutengeneza kwako umepangua bahati mbaya na unahitaji kurudisha katika mpangilio mzuri ule ambao ulikuwepo. Mfano umepangua bahati mbaya kama hivi inatokezea na unahitaji kurudisha, just select hiyo slide, njoo hapa katika reset na moja kwa moja ita reset katika default layout ya hiyo slide. Hivyo ndivyo ambavyo unaweza kutengeneza slide, kufuta slide, kureset slide yako na kuweka layout mbalimbali katika slide yako. Nadhani umeweza kufahamu jinsi gani ya kuweza kudeal na hizi slide. Na kuna vitu vingi ambavyo hatujavizungumzia hapa, lakini tutakuja kuvizungumzia kila tutakapokuwa tukifanya kazi zetu ndani ya PowerPoint, tutakapokuwa tukijifunza mambo mbalimbali. Lakini kwa leo hichi kitu ambacho tumejifunza leo kinatosha kwa kuanzia. Nadhani umeweza kupata idea namna gani ya kudeal na slide layout, kutengeneza new slide, kutengeneza layout ya slide yako, kubadilisha layout, kudelete, kureset na vitu vingine ambavyo tumefahamishana. So asante sana. Nadhani umeweza kujifunza kitu. Kama una ushauri wowote, una maoni yoyote, unaweza kuweka katika sehemu ya comment na mimi nikiweza kuyapitia, na tukutane katika video ambayo itafuata. Tutakuja kujifunza kitu kingine ndani ya PowerPoint. Asante sana.